Lakini sasa ninaona tunaenda kukua watu bloody fucking. Stop it! DJ Ivan. Ninaona tunaenda kukua watu bloody fucking. Karibu Kanairo. Karibu Kasoma. Karibu Kanairo, karibu Kenya. Karibu Kasoma, karibu Kasoma. Hello. Karibu Kasoma, karibu Kasoma. Ukiwa kijani kiumeboeka. Nikaangukia meroni. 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 Unaanza kucheka. Meroni. Kwa mgongo. Ni saa moja. Nikasikia kuu. Tumehatika ni nini? Hey y'all, come look at this. Fucking. She told me put my heart in a bag, and nobody gets hurt. Now I'm running for the love, I'm not fast. So I'm making it worse. Now I'm digging up a grave from my past. Hey y'all, come look at this. Y'all come look at this. No, I'd be surprised and disappointed because, you know, who would break up with me? Look at me. Even your hair left you. Sisi diyo wajiko, diyo tutachaguana, sasa sisi tutaenda kotini. Tuseme akaya hapo kwa barati, tuchaguane tarehe 26, hiyo wakati iishe. Kwa sababu sasa anatutumia, anatutumia kama sisi ni ticho. Sisi diyo ticho. Allah! Allah!